Do you know Kaikuyu borrowed this dancing style? Hi, hello everyone. Welcome to Let's Challenge the Music Channel, and this is James. Leo, nataka tuonge about hiyo dance umeona hapa mbele. Kikuyu dance move inaitwa Mwomboko. But initially, hii dance haikuwa ya Mkikuyu. It was inherited during the Second World War wakati Mwafrika alikuwa ameenda kupigania mzungu in the Second World War of Burma. So, Wakikuyu wakiwa huko wakipigania mzungu in the Second World War, hapo ndo waliona hii dance na wakaipenda, and when they came back they started practicing it in the Kikuyu land. During the colonial period, Mkikuyu alikuwa na dances zake zenye formally ama zilikuanga tu zake kuanzia kitambo, dance like Mogoyo, Kefata and Mutongoshi. But mzungu hiyo time ya colonial period aliban the Kikuyu dancing style, but ali protect Mwomboko sana, na hivyo ndo ilisabai. So this dance ilikuwa borrowed from mzungu dance called foxtrot, whereas you dance mkiwa in partners and you dance with certain patterns za miguu. And sasa kwa hii Mkikuyu, you dance when instrument called kinada kiamugeto and karingaringa are being played. So he dance haikuwa Mkikuyu. He dance though sahi kama ujui, in this generation utadhani this dance imekuwa Mkikuyu kwanzia kitambo, but it was borrowed from mzungu during the Second World War. That's all for today. Let's meet in the next story of Let's Challenge the Music Channel. Thank you, and let's keep supporting each other. You see this guy? This guy? Disguised in love, it was I.